이제 깽게 더까 이제 에 보스 아 둘이야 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 니나 둘이야 니니 예비야 아 알리파 뉴바 사이 콜리 니 사이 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 콜리 둘이야 게 아니 리파 뉴바 사이 미야지 나네 나 나오나 니니 와서나 둘이다 오키비 아리 코다 리파 뉴바 리파 뉴바 사사 우코 나 페사 Eh? Uko na pesa saizi? Sasa, sinilikuambia, sibor, sinita lipa. Sasa, niuli, okay. Unapata, unapata wapi kareji ya kuleta, kutafuta musichana, uwezi pata kareji ya kutafuta pesa? Sinimetafuta pesa. Haya, kidogo. Sinivile ijatosha, goja. Wewe, haipudi. Haipudi. Sasa. Chitaki mchezo. Sasa, mbono nataka, sasa. Chitaki mchezo. Siwe ni mwanaume, si unaelewa hii maneno. Unapata nguvu wapi za kuleta wasichana? Toka, intoka. Sinikona nguvu za kiume. Ukona nguvu za kiume, nini? Wewe. Tuangere hiyo maneno huku ndani. Na adabu wewe. Eh, jambo. Poa sana. Do igire. What's wrong with you? Has, eh, hasa una courage. Una courage sasa ya kuface the consequences. Ngia. Kuka yako. Shut up. Una adabu. Ah, grandi. What's wrong with you? Kuka unaweza kaa. Karibu Nairobi. Karibu Nairobi. Wewe. Watu ushagoa kwa. Wewe. Wewe. Uye amekwambia kuna deni ya nyumba ukivia miezi nane. Amekwambia deni yenye kona ya miezi nane huku am the caretaker. Sawa sawa. He's my grandfather. No, shara, nyamaza. Nyamaza. Wewe kazi yako ni kutafuta tu wasichana unaleta kwa ploti. That's right. That's right. Na unacheka. Unacheka. Ni Qurani. Ni Qurani. Ni Qurani. Nyinyi nyinyi we got jokes eh tukana jokes hapo ndio mchezo uko nayo you have to pay the rent alipe nyumba huyu takataka ya mwanaume unaitwa nani guka acha jokes koja kidogo unaitwa nani naitwa joy yes that's right that's right koja koja bebe wewe joy that's right kutoka wapi wewe haipiti kutoka wapi joy bebe twende umetoka wapi joy number 2 twende bebe amekwa wewe Haiputi? Guka. Haiputi? Nyumba unalipa nini tu wake ukweli? Na jutaki hiyo mchezo uko nayo. When are you paying the house? Mimi si guka yake. Mimi si guka yake. I'm the caretaker of this house. Babe, endo lete guka chai. Haiputi ni uto maguruke wewe. Utafanya ni kichwa yangu yaribike. Guka, endo mtengeneze. Utafanya kalia dakuri haha. Kaa hapa chini. Unalipa nyumba lini? Guka siwache utengeneze wewe at least kachai. Kwa nini unaleta wasichana? Unajua ni msichana ngapi unaletwa hii wiki? Wewe ni msichana wa 4. Ana tu wasichana ukivina hizi lipa nyumba. Wewe hakuna kula hili tu wao kama kama unafanya. Ulipe nyumba ama utoke nje. Na vitu zako nazitoa nje. Natoa vitu zako yote nakwambia usinishike. Don't touch me. I'm the caretaker of this house. Mimi ndo caretaker wa hii nyumba. Na wadanganyangi. No, mimi ndo caretaker wa hii nyumba. Kasi hivyo vitu zako zote nazitoa nje IPD. Natoa tulimpatia notice ya 3 months ago. Notice mpaka ilisha. Hasa nyumba iko 80 angalia nyumba iko 87k balance ile kazi yenye anafanya mshahara analipo 6k analipa lini analipa lini alafu mimi nasema naweza ni manager bwana nimeenda hapana toka nje toka nje joy umesema toa shika cheki wewe cheki toka joy why you up to material things cheki toka you up to material things huyu analeta joy fanya hivi wex joy ningoja hapo nje kidogo That's right. Kidogo. Babe. Usiende kwa. Yaani hivyo ndo na. No. Usiende, no. Yeah. No. Kidogo joy naja. Naja mwanangu naja. Sasa iko hivi. Sasa umenichomea. You have to pay the rent. Umenifurahia. Nimefurahia. Nimefurahia. Yes. Yes. Nyumba imejilipa. Imejilipa. Fuck off. Unasikia mzuri na deni. No hiyo. Kwa nini kohoya kagoma? Umegano. Na adabu wewe. Na haukai. Umegano.
Kama mtu unatoa wapi hiyo nguvu? Watu watatu siku moja. Kariro ku. Hai. Na uge uge vya wasa nuka. We. Haiputi wewe. Gai. Wewe. Haya, enda acha ni yuta mwingine. Na mimi nifunge.